bwana, leo nimekuja kuelekeza ni jinsi gani unaweza ukakwepa mahackers, jinsi gani unaweza ukakwepa wezi wa YouTube channel katika YouTube channel yako. Kuna vitu ambavyo unapaswa kuzingatia endapo kabla hujaanza kufungua YouTube channel. Kwanza, unapoanza kufungua YouTube channel, pia inabidi uhakikishe kabisa unaweka two verification. Hiyo two verification itakusababishia wewe kulinda account yako endapo kama hacker atakuwa na uwezo ama atahitaji kuitumia account yako ama atahitaji kuiba account yako. Sasa hii two step verification kama ukiweka vibaya, unaweza kujikuta mwisho wa siku unashindwa kuingia katika account yako ya YouTube, kwa sababu kuna ulinzi imara, ulinzi thabiti. Sasa hao wanachofanya hao jamaa, kama kwenye account yako kwenye about channel umeweka ile email, watakutumia message kwenye email, labda unapaswa, labda kuna shindano labda linafanyika, kwa hiyo unahitajika ujumuike. Kwa hiyo click hapa ili mradi uweze kujumuika, unaweza kujipatia siju kipato hivi na hivi. Sometime unaweza kukuambia kwamba bwana, ingia hapa, kila video moja tutakuwekea matangazo, tutaweka matangazo, kila video moja utapata labda tuseme dola 10. Ina maana ukiwa na dola, ina maana ukiwa na video 100 ama video 50, basi unaweza ukapata dola 50 kila siku. Sasa ina maana dola 50 kila siku ni pesa ndefu kwa wewe, moja kwa moja utaingia kingi. Alafu ukishaingia kule utaweka email yako, utaweka password. Kwa hiyo ukishaweka tu hivyo vitu, ina maana pale database yao, database yako umewaachia wale jamaa. Ina maana channel yako wanaweza kuchukua. Na mwingine anaweza kufuata Facebook. Akwambia bwana, nitumie namba yako ya simu ili mradi niweze kukutumia jibia. Akakuonyesha pale jibia na ni voucher, ni voucher tu kawaida. Kwa hiyo utapompa namba ya simu, nafahamu kabisa namba ya simu hii ndio iliyotumika wewe kufungulia YouTube channel. Anaweza akahisi tu kama kitu kama hicho. Na maana ukishampa ile namba ambayo umefungulia YouTube channel, kule anaenda kuiweka. Alafu baadaye anakufuata na kumwambia bwana, ukiona kodi nitumie hiyo kodi ili mradi niweze nikukuunganisha ili mradi uweze kupata hiyo voucher. Kwa hiyo sasa atapoweka kule kwenye email, kama email yako unaijua, akiweka na namba ya simu, moja kwa moja zile kodi utatumiwa wewe huko. Ukishatumiwa wewe, ina maana ukijichanganya sasa ukaenda kwenye Facebook ama WhatsApp ukamtumia zile kodi, yeye ndo anazichukua sasa anaziweka kwenye ile simu. Yaani haraka haraka anazichukua anaziweka kwenye ile email. Akishachukua, ina maana moja kwa moja amefungua, amechukua. Ina maana hapo sasa utaibiwa endapo kama wewe hujaweka two verification. Ila kama ukiweka two verification, unatumiwa message kwamba kuna mtu ana, kuna nani fulani na ni fulani anaingia katika channel yako, basi unaweza ukastopisha huyo jamaa asiingie katika channel yako ama asibe hiyo channel. Na maana usipoweka tu verification, kuna uwezekano mkubwa wa kuchukua channel yako. Kwa hiyo hapo ndio unakuwa umekosa mazima. Na maana kama umefika mbali, basi unakuwa umesota. Mimi binafsi channel yangu nimeweka tu verification, email yangu, account. Afu kitu ninachokifanya mimi, uwaga katika vitu vyote, uwaga kuna email maalum ambayo naitumia, email ya mchezo mchezo. Kwamba mtu bwana amenifuata, hii hey, weka sijui, namwekea hiyo email hiyo sasa. Hiyo siweki video, siweki kitu chochote, imekaa tu kama boshen, ndio uwaga naitumiaga hiyo. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kusubscribe, kulike kwenye channel yetu. Leo tumekuja kujifunza ni jinsi gani hawa mahaka wanaweza wakakuibia channel yako bila wewe kufahamu. Ina maana inabidi ushtuke, inabidi ufahamu mbinu gani ambazo wanatumia hao mahackers ama wezi.